Tukiongea habari ya chama, mnajua mimi nimetengeneza chama Jubilee. Mimi nilifanya registration ya Jubilee na vyama vingine hata hapo awali. TNA tulikuwa naye, PNU nilikuwa vice chairman wa PNU, national vice chairman. Kwa hivyo habari ya chama naielewa, naijua, lakini kwa mfumo hii na mimi nasema habari ya Mount Kenya, mimi nimeangalia na nimeona kwamba chama haitakuwa ikikuwa na maana sana wakati wa uchaguzi. Hiyo ni kumaanisha kwamba watu wetu sasa wanaangalia sana mtu binafsi. Hawaangalii sana ni chama gani mtu anakuja naye. Wanaangalia mtu binafsi kama anafanya kazi ama itakuwa namna gani. Lakini kwangu mimi sijatoa taarifa yoyote kuhusu pahali nitakuwa kwa chama. Na sijaamua bado nitakuwa kwa chama gani. Manake mimi nataka wafuasi wangu wa kaunti ya Murang'a, wale ambaye tunasikizana na wao, ndiye tutaketi chini na wao na tukubaliane ni chama gani tutaenda. Maybe the next 1 month or so tutakuwa tumetoa hiyo taarifa na tutaipeleka hadharani kwa watu wote ndio wajue pahali tumekubaliana tutaenda. Nikiona watu wengi namna hii ni kumaanisha kwamba kuna shida katikati ya watu wetu kuhusu mambo ya health issues. Na pengine ukiangalia mahospitali yetu, kuna watu wanaenda, nimesikia wengine hapa wakisema wameenda hospitali, wanapimwa macho, wanaambiwa wapatiwe, wanunue miwani, wanasema hawana pesa ya kununua miwani. Hiyo inaweza kuwa sababu moja. Sababu zingine pengine wanaenda mahospitali, wanaambiwa wanatibiwa lakini hakuna dawa, wanaambiwa kanunue dawa huko nje. Sababu nyingine pengine hao watu wakienda mahospitali, pengine wao wenyewe ile shida wako nazo, hiyo hospitali pengine haina hiyo matibabu ya aina hiyo. Na tukitoka hapa tunaenda huko Gatanga, tuanze kuteremka tuende Kigumo, tuende Maragwa, tuende Kandara, tuende kila pahali. Tunataka tuhakikishe kwamba kila mwezi tumekuwa na 3 ama 4, ndiyo sababu watu wetu wapate hiyo matibabu sawasawa. Usihangaike hii Januari. Optiven tumekusort. Wema Gardens Narumoru is your perfect place for a hidden home, a cottage, a holiday home, or the best inheritance for your children. Buy a 50 by 100 plot of land for only 399,000 Kenya shillings. What's more, leap of 350K and get an instant shopping voucher worth 10K. Call us on 0790-300-300 or visit our website www.optiven.co.ke.